subiri hapo hapo kidogo tu. Subiri hapo hapo kidogo. Jina lako nani wewe? Canisius. Canisius ni Mkristo. Ndio. Ni Mkristo wewe? Ndio. Ulibatizwa? Ubatizwa bado. Bado eh? Ndio. Kanisa gani unaswali wewe? Lutherani. Lutherani. Ndio. Unakula mkate? Mkate sisi Lutherani hatuli. Eh? Sisi Lutheran hatuli mkate. Nyinyi yami mkate? Ndio. Unajua maana ya Lutheran? Unajua maana ukisema mimi Lutheran? Unajua maana yake? Unajua maana ya kusema wewe ni Lutheran? Kama ujui sema sijui. Lutheran maana yake sijui. Ujui. Yeah. Ukisikia Lutheran maana yake wewe unafanyiwa biashara aliyoanzisha dhehebu la Lutheran alikuwa anaitwa Martin Luther King. Ni Mjerumani aliyojitenga na Ukatoliki. Kwa hiyo yeye yuko Ujerumani anajua wewe ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo wewe una dini. Wewe dini una. Sawa. Sawa. Kwa sasa naingia mwenzangu. Ngoja kwanza kabla ya kuingia mwenzako. Subiri kwanza. Huyo kaondoka. Salamu alaykum. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.